kweli ni vizuri hiyo formula lazima ichunguzwe upya vile Senate ilipendekeza na vile katiba inavyosema. Lakini wakati tunachunguza formula hiyo upya, ni haki kwamba counties zile kubwa zenye watu wengi waongezewe rasilimali na waongezewe pesa. Lakini hapo hapo tusiwasahau counties zile ndogo kama Vihiga, kama Isiolo, kama Tana River, kama Tharaka Nithi, kwa sababu ni counties ndogo. Pia tuwafikirie wasipotee kule katikati. Pia natufikirie zile counties ambazo zimekuwa marginalized siku nyingi kama Turkana, Mandera, Wajia, Garissa, kule Kilifi, Kwale, Taita Taveta. Hizo counties pia tutafute namna ili hata kama pesa zao zitapungua, zipungue kwa kiasi ambayo haitawadhulumu ama haitadhulumu utendakazi katika counties hizo. Sisi wote ni inchi moja. Mheshimiwa Rais na mimi kama naibu wa rais, sisi tunawafanyia kazi wa Kenya wote. Wale walio wengi na wale walio wachache. Wale ambao wanajihisi marginalized na wale wengine. Sisi tunawafanyia kazi wale wenye walitupigia kura na wale hawakutupigia kura. Tunatafuta namna ya kutembea pamoja kama wa Kenya. Mtu ama jamii ama sehemu yoyote ya Kenya wasijihisi ya kwamba katika safari hii tunayoenda kama wa Kenya mbele, wao wanawachwa nyuma. Therefore,